Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ala akhi Nasr. Tuko katika kisima nambari 38 ikiwa leo ni tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2021. Hii ni sadaka iliyotolewa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa Alkhair Community katika kijiji cha Nguru, kata ya Nguru. Alhamdulillah, huduma imekamilika vizuri. Na kisima chetu kina urefu wa futi 26, kimekosti shilingi 400,068. Alhamdulillah rabbil alamin. Na hiki ndio kisima. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Hawa wawili wanaonekana hapa ni mmoja ni wachimbaji, mmoja ya wachimbaji wetu na mafundi pia, na huyu hapa ni mkazi wa eneo hili. Na huyu anaonekana ni binti ambaye amekuja kuwakilisha baadhi ya wakazi hapa. Yeye ni binti mdogo alhamdulillah, lakini baadhi ya wakazi wengi hawapo, kwa amekuja kuwakilisha. Shukrani. Unaweza kutuchotea maji, tuangalie maji yetu yanayopatikana ndani ya kisima. Alhamdulillah, maji yanatoka kama yanavyoweza kuonekana hapo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, maji yanatoka mengi, ndoo imejaa. Alhamdulillah kwa hili. Allah aweze kuwalipa kila la kheri wanaotoa sadaka yao. Basi unaweza kumwaga mwaga hapo kwenye kisima. Japo maji yake yanaonekana hayajatakata sana kwa sababu kimemalizwa kuchimbwa hivi karibuni. Kwa hiyo maji bado hayajatulia. Mwaga na juu ya kisima. Tutaombea dua hawa ambao wametoa sadaka yao. Mzee unaweza kusogea kule ili jamaa iwe kubwa kidogo, na dua ikiwa kubwa tukiwa wengi, Mwenyezi Mungu anaipokea kwa wepesi. Tuombea dua hawa, tuwasomee alamnasharah moja na ikhlasi moja, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu atulipe kila la khairi. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwape kila la khairi hao ambao wametoa sadaka yao rabbil alamin. Wape khairi katika akhira, katika dunia rabbil alamin. Wape khairi za akhira na dunia ni rabbil alamin. Waongoze katika njia za khairi ya Allah ya Karim. Ee Mwenyezi Mungu, ondoshe maradhi na matatizo na dhiki katika maisha yao rabbil alamin. Aliyetoa sadaka hii na familia yake rabbil alamin, mlipe kila la khair ya rabbil alamin. Mkinge na mitihani ya rabbil alamin, mkinge na shari ya rabbil alamin, mkinge na hasidi ya rabbil alamin, mkinge na kila fitina ya rabbil alamin. Aje kwa shari na kwa dhahiri wewe ndio unamjua ya rabbil alamin. Vunje dhamiri yake asiweze kunyuka ya rabbil alamin. Na Mwenyezi Mungu, ondoshe fitina ya rabbil alamin, wakinge na maradhi, wakinge na mitihani ya rabbil alamin. Wape maisha marefu ya rabbil alamin, kama uliowapa mitume wako ya rabbil alamin. Wajalie kukutana na mtume swalla sallam ya rabbil alamin. Kila mwenye kuchota maji hapa ya rabbil alamin katika kisima hiki ya rabbil alamin, jalia thawabu ziweze kuwafikia wale ambao wametoa sadaka ya rabbil alamin, wao na familia ya rabbil alamin. Wakinge na mitihani, wape khairi za akhira na dunia ya rabbil alamin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kisha tusome alamnasharah moja na ikhlasi, kuombea Mwenyezi Mungu ajalie khairi. Bismillahirrahmanirrahim. Alamnasharah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak warfa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. E Mwenyezi Mungu, nakuomba upeleke fadhila za Qur'ani ambayo tumeisoma ya rabbil alamin katika eneo hili ya rabbil alamin, kwa waja ambao wametoa sadaka ya rabbil alamin hapa katika eneo hili la Nguru ya rabbil alamin. Wajalie kila la khairi ya rabbil alamin, kama tulivyotangulia kukuomba ya rabbil alamin. Waondoshe mitihani ya rabbil alamin, wape maisha madhuli na marefu ya rabbil alamin, wakinge na mabalaa ya rabbil alamin, wakinge na kila fitina ya rabbil alamin, na kila hasidi ya rabbil alamin. Ajaye kwa shari kwa wao waijua shari yake, ivunje dhamiri yake ya rabbil alamin. Na ajaye kwa khairi kwa wao waijua khairi yake, ikurubishe khairi yao ya rabbil alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kama zinavyoonekana pale, hizo ndio kaya za watu ambao wanategemea kutumia maji katika maeneo haya rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aweze kuwalipa kila la kheri. Na ukugeuka tena upande wa pili, kuna nyumba kule zinaonekana.
Alhamdulillah, wahitaji wa eneo hili katika maji, wanaohitaji huduma ya maji ni wengi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie khairi ndani yake. Wa ila huna salamu Allahi alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Basi shukran, tunashukuru kwa hilo. Hiki ni kisima nambari 38. Kisima chenye urefu wa futi 26 na kimekosti shilingi 400,068. Hapa mbele yetu alhamdulillah kimekaa vizuri, watu wa utumiaji wa huduma wako wengi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Naam.